na nguvu na sultani, mkono wa kuume wa Baba katika ulimwengu wa roho. So ni katika kupaa kwake ndipo mwamini amekuwa pamoja naye. Tunaweza tukasema ndipo mwamini amekuwa katika utambulisho pamoja naye, na kwa anatambulishwa naye katika kupaa kwake. Katika kupaa kwake ndipo mwamini amekuwa pamoja naye, na ni juu sana kupita falme na mamlaka na nguvu na hata usultani, na ni katika mkono wa kuume wa Baba katika ulimwengu wa roho. Wangapi wanajua chenye kinaitwa falme na mamlaka na nguvu na usultani kwenye Waefeso 1 kuanzia 16 pale kuendelea? Ni nguvu za giza. Haleluya, ni nguvu za giza. Mnajua katika mapepo, mnajua mapepo iko in ranks. Mapepo tusi iko in ranks. Kuna mapepo yana nguvu sana. Kuna mapepo ambayo si kila pepo linaweza operate ndani ya wafalme. Kuna mapepo kwenye ranks ambayo yana operate ndani ya wafalme, watu walio kwenye mamlaka. Tuko pamoja? Ndio sababu ile inasema kwamba tuombee watu walioko kwenye mamlaka, kwa sababu wakiwa hawajaokoka ni rahisi kufanya maamuzi yasio sawa kwa sababu ya influence yale mapepo. Tuko pamoja? Nauliza swali. Kuna kile kijakazi ambacho kilikuwa kinatabiria watu, kilikuwa na roho wa uanguzi yule. Kile kijakazi kile. Na Paul Paulo akakemea pepo hilo. Mnajua alikuwa anasema kabisa vizuri kabisa, maana Paulo alimuona mara kwa mara wakipita, anasimama anasema ni watumishi wa Mungu aliye hai, si ndio Alikuwa anakosea, lakini inahitaji na wewe uwe na discerning spirit, kupambanua, si ndio So Paulo kwa sababu anaelewa maandiko na akapambanua kupitia maandiko, akaona hata kama anatutambulisha sisi, hii kabisa si roho wa Mungu, si ndio Unajua angekuwa mwingine, nataka usikize kwa makini. Hatari ya kufurahia wakati pepo linakutambulisha na unafurahia. Kumbuka hili ni pepo lililokuwa linafanya uanguzi, maana lilikuwa linatabiri, si ndio Linafanya prophesy, unabii. Na hili pepo lililokuwa ndani ya huyu mchakazi ni pepo lililokuwa juu ya ranks. Ni pepo ambalo liko juu, na ni pepo ambalo lilikuwa lina operate ndani ya wafalme. Haleluya. Ndani ya viongozi walio kwenye mamlaka. Kwa sababu ukisoma walikuwa wanajipatia fedha kupitia lile pepo. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Sasa shida ni kwamba ndio anasema ukweli, na sikiza kwa makini, ili watu walikuwa wanakuja kwa huyo msichana. Kumbuka ameachiliwa. So watu huyu msichana alikuwa anasema mambo ya siri ya watu. Tuko pamoja? Anasema mambo ya jayo. Anasema mambo ambayo hayaonekani katika macho ya kawaida. Chameni, huyu si alikuwa juu sana. Sasa watu walikuwa wanamwamini ama hawamwamini? Sasa ikiwa wewe nitasema wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na wewe uamini pia, tuko pamoja? Alafu ukubaliane na huo ushahidi, alichosema ni kweli, si ndio? So useme hakika nakubaliana na ule ushahidi, anashuhudia kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, si ndio Hata Yesu umeambia watu kwamba ako right. So umekubaliana na ushahidi ule, si ndio? Haya, kumbuka hilo ni siku zote unalijua. Sasa wakati naye pepo huyo atakusingizia, watu wataamini ama wataamini? Utakuwa na uwezo wa kukeusa hiyo habari? Utaanzaje kusema kwamba hii ya leo ni kama hajasema vizuri? So ndio unaona Petro hakutolerate, Paulo hakutolerate, Paulo hakukubaliana, kwa sababu next time anasema, kila siku anasema na watumishi wa Mungu aliye hai. Next time atazungumza kitu kingine negative. Alafu watu sehemu kubwa atakuharibia. Ataharibu mpango wa Mungu katika maisha yako. Haleluya.